Jambo mpenzi mtazamaji. Karibu sana katika studio zetu na leo niko na expert investor Mwas ndani ya studio na ningetaka tuangalie mambo mawili matatu ya manifesto ya rais wetu wa nchi ya Kenya wanaopigania kiti cha urais. Lakini leo ningetaka tuzungumzie kuhusu manifesto ya the fifth Wajackoya. Expert investor Mwas. Yes. Habari yako? Mzuri sana. Ningetaka usalimie watazamaji wetu. Yes, watazamaji, how are you? Ni vizuri kuwa hapa. Asante sana. Sasa nilikuwa nataka tuzungumzi. Je, umesikia kuhusu anayepigania kiti cha urais? Na chama cha Roots Party Wajackoya. Umemsikia? Sasa ningetaka unipe maoni yako kuhusu our field Wajackoya. Unajua huyu Wajackoya hata sijui nitaelezea nini. Kwa nini? Mtu anawezaje sema eti akichukua urais tutakuwa tunapanda Bangi. Na kwanza ili kitu kwanza alikosea. Alipeana example na Nyeri. Sasa unaimagine Nyeri watu hawalimi kahawa wanalima Bangi. Hawalimi majani chai ni Bangi. Ukitoka tu hapo nje unakutana na Bangi. Kila mahali ni Bangi. Lakini investor Wajackoya anasema Bangi anayozungumzia ni ile tu tunapanda tu ya kuuza na ilhali si ya kutumia. Acha nikuulize swali moja. Wewe ushaisikia watu wa Nyandarua wakishikwa na polisi juu ya kukula viazi? Sijaisikia. Hawezi kuwa unakuza kitu alafu mtu akwambie eti hawezi tumia na ni wewe unakuza. So kama iko allowed. Kukuza watu wako allowed kutumia. Sasa una imagine eti vijana wanakaa hivi wana ile ni Bangi. Na wao ndio hawa. Wanakaa hivi eti wan harvest Bangi ya ku export. Wewe unisikia wapi? Sasa ukapewa nafasi ya kuchagua Wajackoya. Utamwambia aendelee na Bangi ama asimamishe? Hata siwezi taka hiyo nafasi kwa sababu ule imagine. Sasa waacha hata Bangi. Anasema watu watakuwa wanafuga nyoka. Sasa imagine badala ya watu kufuga ng'ombe wakamue maziwa eti tutakuwa tunafuga nyoka tunakamua sumu. Itengeneze dawa. Sasa wewe una imagine hizi nyoka zitakuwa zinakula nini? Unajua kawaida nyoka hukula bear. Bear ndio nini na Kiswahili? Bear is Sasa wewe imagine sasa hii inamaanisha watu wataacha kufanya zile kazi wanafanyaga. Unakutana na shosho yako na mama yako kwa kichaka wanatafuta panya za kupea nyoka. Can you imagine eti sasa wewe kwenu zile kuku hufugwa. Sasa mama yako hafugi kuku, anafuga panya yako. Nyoka. Na sasa kuna jambo lingine amesema, kuna sehemu nyeti. Wacha kwanza sasa hii. Unajua huyu mtu hata sijui ama ni kitu ama ni miguu iko na shida. Bado sijaelewa. Sasa fisi kwanza tunaanzia kutafuta fisi wapi? Wewe unaimagine sasa wewe utaanza kushika fisi aje? Ndio kwanza uilete kwako. Na hii fisi utaka aje bila ya hii fisi kukukula hata before wewe uichinje ndio uexport. So kwako ungesema Wajackoya hasa maboya Wajackoya onadrienda kujua Wajackoya ako mahali hata si yerevi si mwerevi sijui anakunywa nini sijui anatumiaga nini. Hiyo haiwezekani na simutaki jidia hii mambo ya Wajackoya mistaki. Umekuwa muda mwema kabisa kuwa na expert investor Mwas ndani ya studio na kama nilivyokuambia nilikuwa nataka tuzungumzie kuhusu manifesto ya Wajackoya. Lakini investor Mwas, wacha tumalizie tu hapo. Asante sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Nilikuwa wako Shiro Digital pamoja na investor Mwas. Kwa heri. See you lakini Wajackoya now.